Ona tu. Hii ni kuku. Hii ni nyama ya ng'ombe hii. Hii ni nyama ya ng'ombe bwana. Hii ni nyama ya ng'ombe tena. Hii ni firigisi. Ona. Hii samaki bwana. Unaona samaki tena tuko naye hapa mande. Tena samaki ni mpili, unaona nyingine tena iko hapa pembeni. Ona. Ona nyanyi meponda pondo ndio hiyo. Ona mboga. Ona unga. Sasa ukitakaga mwili yako imetamete, yani mwili skin inakuwa soft kama hiyo ugali man. Nywele ya black mzuri unametameta, macho zinang'aa kama theluji. Leo mande, jaribu leo, toka tu saa hii nani. Endea samaki. Endea kuku. Endea nyama bwana ya ng'ombe. Hii yote tuchanganye pamoja leo tukule na sembe tena. Na sasa leo nataka kuonyesha njia kabambe kutengeneza hii mulo na utapenda. Nataka tu unipatie tu kajicho tu hapo. Tu usitoke hapo. Hapa tu maintain tu. Ujione. Sasa mara moja tunaanza. Hile kitu kwanza tutafanya kata kwanza vitunguu. Kata vitunguu kabisa. Kata vitunguu. Very good. Weka huko kwa pan sasa mara moja. Kata vitunguu, weka pale. Kata kitunguu kingine tena. Very good. Naona sasa vinajikaranga tu pale. Love sasa. Rudi. Koroga. Mwaya nyanya. Kiasi. Rudi pande hii pia. Mwaya nyanya. Meona eh? Sasa wachana. Wachana na ayo. Then kutoka hapo. Kijamaliza sasa, chukua maji moto. Ujesa. Very good. Kutoka hapo, chukua Royco. Chukua Royco. Na curry powder. Ngoja nataka kutengenezea mulo leo ya mande na nini. Hii watu nimekuambia, tuwapatie kitu ya maana leo. Tumesema leo wafanye nini? Wakule samaki, nyama na kuku. Na mboga bwana. Ndio hii. Weka chumvi kidogo. Very good. Huko sabamba, bado tujamaliza. Sasa koroga, ndugu yangu. Koroga. Naona iko sabamba? Rudi sasa ni kuchinja hii samaki sasa. Hii samaki tunataka kuichinje mara ngapi? Mara tatu. Hapo. Very good. Wega hiyo samaki saidio hapo. Gine hapa. Ukiweza tu, toka tu saa hii nani, toka tu saa hii. Endea samaki. Rudi ingia kwa hii butchery tena. Endea kakuku. Tokelezea namna hii. Ingilia hapo tena butchery nunue nyama bwana. Ingia hii side. Kwa soko. Chukua mboga bwana. Chukua nyanya bwana. Kuja nayo. Ona tu sasa nani leo kweli. Leo jamii nataka itantike hii mulo vilivyo. Leo hii mulo. Hii watu nataka watantike hii mulo vilivyo. Ona tu.
Hiyo iko sabamba. Very good. Sasa samaki naiva. Turudi kwa nyama sasa. Katakate nyama sasa. Naone nyama ndiyo hii. Naone nyama ndiyo hii na nini. Naone nyama ndiyo hii. Yes. Naona tu. Kata tu. Kata tu nyama hapa juu. Pieces. Ndiyo hii nyama sasa. Kata tu. Ndiyo hiyo. Toka tu saisa yende nyama ya ngombe. Kama ya 600 hivi. Endea samaki ya 1000 hivi. Endea kuku ya 1500. Endea mboga. Wewe. Wewe. Endea mboga mara moja nani. Kuja. Tutengeneza hii mulo ya mande leo. Recipe ya mande leo ni samaki, kuku, nyama, mboga, esembe. Sawa? Very good, very good, very good. Kado ni nyama juu. Alafu turudi tu mix na ya kuku. Kani kafirigi sikangu. Naona. Tuyoshe tuyeke pare. Na kuku kwanza make sure ni kuku ya kienyeji na unaichemusha vipropa kwanza. Sasa tutakata sehemu kidogo hii. Mawings za kuku. Naona. Ndiyo hii. Angalia. Ewe. Ewe nani, ndiyo hii. Weka hapo. Mguu. Naona mguu. Toa hii mguu kitaratibu. Sisi ni machifu ya fizi vitu tunazijua. Naona, katia hapo. Vunjia hapa kwa hii joint. Meona, eh? Very good. Kata nani. Ewe. Ndiyo hii. Weka hapa. Kulani na mafuta hapo. Tudi hapa kwa kifua. Meona. Fua kata mara mbili. Funja. Ndiyo hii. Kukuweka pamoja pale. Kifua ingine. Weka pale. Na kifua nyingine hapa. Tarua. Hii kwagi kazi ngumu hii. Leo, Jumatatu leo. Make sure hiyo familia yetu wamekula nini? Wamekula hivi. Yes. Angalia sasa. Upande huu mwingine, katakata nyanya. Katakate kitungu tena. Very good, very good. Namna hiyo. Very good, very good. Oh yes. Kia tu nani. Toka tu endea tu. Ni nini unangoja sasa? Koroga. Kata nyanya. Very good. Weka hapo. Geza hoho kidogo. Toka tu na nisa yu pesi mara moja. Leo ikuwa ni Monday. Tumesema recipe leo ni kuku, samaki, nyama na mboga ya kienyeji. Yes. Manake pale ni spinach na managu. Ndio leo itacheza kama mboga yetu hapa jikoni. Sasa pembeni pale unaona samaki mbichi. Ndio yule pale yuaiva kweli kweli. Yes. Na upande huu mwingine unaona kabisa sasa tunataka kutia mboga. Naam. Sasa pale kata hii. Hii ni spinach yetu chuna. Mara moja baba.
Yes, weka hapo. Upishi mara moja, upishi study, upishi safi kabisa leo ikiwa ni mandi. Endea hii familia yako, samaki, nyama changanya na kuku pale. Hii yote watakula leo. Leo ni lishe ya hawa watoto. Ni hii familia wakule poa leo. Yes, nilikuambia jamii yako, ndio watu yako. Watoto yako ndio watu yako. Hii ndio watu watasimama nawe hadi dakika ya mwisho. Na saa zile kama kakitu kako, wapatie kitu ya maana. Hapana siku moja negotiate. Ati sasa sini hii siju mfuko hii nikiwabaia siju kutakuwa nini. Never. Bora pesa iko, usifikirie mara mbili. Mimi ndio nakwambia. Toka mara moja, toka tu saa hii. Endea samaki, endea nyama ya kuku na nyama ya ng'ombe. Changanya pamoja hii jamii wakule vizuri. Pia watengenezee sembe pale. Ugali itakuwa mzuri sana wapate nguvu. Yes, kabisa hii watu wacha leo wakule fiti. Leo sasa recipe nimeshawaambia msiseme ati wewe. Leo si nimewapatia recipe, nimesema recipe ya leo ni mboga kienyeji, samaki, kuku na nyama ya ng'ombe. Yote tupepete pamoja ndugu yangu. Na tutengeneze na nini? Na ugali pale, au sio? Very good, very good, very good. Nawapenda sana. Na nilisema mimi sinaga uivu, kila siku nitakuwa nawapatia yes recipe ya kuweza kuwezesha kula ile chakula bora kwa muhimu wa afya yako, au sio? Kila siku, kesho pia Mwenyezi Mungu akitujali, tutakuwa na recipe kesho pia kesho yake na kesho kutu na mtoto na mtoto huo. Yaani tutamtawasaidia tu. Thank you very much. Tuendelee hivyo hivyo kwa hivyo sasa hivi. Wewe toka to. Toka to na nini? Muda nivumilia kidogo. Funike tu samaki chemuke tu kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Ona tu. Ona hapa naye baba. Ona tu. Hapa nyama bwana iko bwana. Tari tena. Hapa tu. Hii hapa hata tutaipatia. Very good. Ona ile size tunatakufanya hapa. Very good. Ona. Rishafu, ona. Ona rishafu, ona. Ya galaba. Very good. Meona? Good. Afsa samwae, supu. Very good. Tia chumvi pare. Very good. Ni nini ingine baba yangu sasa? Wewe tu ndio umebaki uja play part yako kama mzazi. Toka tu mara hii saa hii. Endea kuku saa hii. Endea nyama. Endea samaki. Endea mboga. Hii watu yetu leo wakule mzuri. Tafadhali na kusini. Ona tu sasa. Mambo ndio hiyo. Kesi baadaye nishamaliza. Sasa tunataka kufanya mambo mengine mawili matatu. Ehe. Tuongeze Royco. Dogo. Sasa kutoka hapo pindua. Ona tu. Mulo ndiyo hii. Leo ni kubonya. Mambo iko sabamba sasa. Moto nae naona pale. Ah, very good. Sasa na kukini. Hii mambo ni kama na maliza sasa. Sasa tufanye mambo mengine.
time ya kula lai. Toka tu sahi sahi. Ende hii watu. Very good, very good. Nice one. Ona tu nani. Ona tu gani bwana. Hmm? Ona vitu tu. Ona nyama ya kuku imemixiwa na nyama ya ngombe pamoja. Sinaiva. Hmm? Ona tu mboge kwa hapa pia mboge na chesa. Hmm? Toka tu nani. Toka tu sahi sahi. Yes. Recipe ya mande tumesema ni nini? Recipe ya mande tumesema leo tucheze na samaki, kuku, nyama ya ngombe, mboga kienyeji. Very good. Kwa hii jamii. Hii jamii leo ikule mzuri kabisa. Yes. Very good, very good, very good. Tuko vibaya. Nice one. Ona tu nani. Ona tu na macho. Ona tu mambo bwana. Ona tu, ona samaki hapa bwana. Mm, ona tu. Ona samaki. Ona naiva tu. Ona, ona nyama ya kuku na nyama ya ngombe pamoja. Una ugali, ona mboga ndio hii hapa na mimi. Mm? Very good. Sasa acha tusonge hii maneno sasa. Mm. Vitu ziive tu pore pore sasa. Mambo iko sabamba. Bado nahitaji maji. Maji moto kiasi. Sembe isikue pia ile ngumu sana. Sembe isikue ngumu sana. Unaona kitoweo leo ni kitoweo ya power. Wewe, toka tu sahi. Endea samaki, endea nyama ya kuku, endea nyama ya ngombe, endea mboga kienyeji, endea sembe tengo unga yani watu wakule leo poa ikiwa ni Monday. Hiyo ndio recipe nimepeana leo. Ah. Yes, toka tu na mimi sahi sahi. Mm, usingoje. Ona tu kuku hapa inachemuka tu. Ona tu. Hmm? Ona tu kuku. Hmm? Kuku imemixiwa na nyama ya ngombe. Sasa ile supu itatoka hapo. Ni supu ngori buda boss. Hmm. Nimekuambia ukitaka kumetameta macho. Misuli pia uweke vizuri. Ngozi na metameta pia. Macho meupe. Na kuambia recipe nzuri ya kutengeneza afya leo ni mboga kienyeji. Chukua kuku. Mix na nyama ya ngombe. Chukua samaki pia pale. Eh, zote changanya kwa sahani moja. Watu wakule. Na mimi nakwambia familia itapata kuwa na afya bora zaidi ya haja. Very good, very good. Ndio hiyo sasa. Yes. Sembe teng. Kifika hapo sasa unaiwacha kidogo. Eh, iva ive sasa. Samaki ndio hiyo inaiva. Mboga ndio hii. Nini tena na nini? Toka tu. Ona tu, ona tu. Ona tu na nini? Ona vitu bwana. Ona na nini? Weka chumvi kwa umbali. Sasa koroga, koroga kabisa. Ikole kila pembeni. Mboga uwaga ni dawa kabisa. Chapana na magonjwa mengi sana kwa mwili. Iko na phytochemicals na multivitamins. Zinatusaidia sana. Chakula ni dawa. Haya yote tunafanya hapa ni dawa. Tunatengeneza. Kwa sababu nitakwambia, ukikosa kukula, ukikosa muda wa kula chakula, utapata muda wa kukula madawa kutoka mahospitalini. Na ninarudia tena, ukikosa muda wa kukula chakula mwafaka hivi, unavyoona, ona tu, ona sasa, ona pale na ona pale, utawahi kuja kununua wakati wa kukula madawa hospitalini. Na ukiwa unakula madawa za hospitalini inamaanisha kwamba umeshadhoofika afya kiasi kikubwa sana, ambapo sasa ni lazima sasa utibiwe. Usingoje ndugu yangu fike mali kama hapo.
yazingatie sana mulo mulo kujipikia jikoni. Haya, haya ndio dawa natakuwezesha we kukaa kwa muda mrefu na raha mstarehe. Toka tu saa hii, endea samaki, endea kuku na nyama ya ng'ombe changanya pamoja. Kuja tengeneza rumboga hapa, kasembe tenga hapa. Ni nini na nini sasa? Na mimi nakusaidia. Kwa nini unakaa hapo unaniangalia? Endea saa hii saa hii. Nakusaidia endea hizi vitu. Ona tu sasa mboga. Ona tu mboga na nini? Ona tu. Very good. Hiyo ni hapo sasa. Ajikae hapo sasa. Hii naye geuze geuze tu. Ona tu. Ona na nini? Ona tu kuku bwana. Ona tu kuku tu huyu. Na nyama bwana. Ona tu, ona tu, ndani kabisa. Ona tu. Gie ndani. Iveni kabisa chemukeni. Nani? Sina chemuka, si unaona sasa? Alafu sasa wewe kaa hapo. Wewe ni hapo sasa. Ndio, naam. Tunataka kukula sasa. Tengeneze mesa yetu kuwe safi kabisa. Very good. Ona tu. Ona tu nani? Ona tu. Ona tu. Hii ni combination ya protein kali sana ya kufanya mwili yako ina meta ngozi inanyooka kweli na nainika kweli. Ni lazima sharti ukule namna hii. Ona tu samaki sasa pale ni protein aina fulani. Si ona tu tena pale double protein nimechapa hapa, yani hapa sasa nimeweka kuku nika mix na nyama ya ng'ombe. Sina chemuka sasa ndio uzito wa supu inatoka kabisa maradufu. Collagen ile iko hapa ni collagen double edged sword. Hii ni kali, alafu piga na hii kidogo. Umemaliza kesi baadaye kwa afya. Ona tu sembe sasa ile tafieka hii bitu yote. Ni nini na nini? Ni nini? Toka tu saa hii, endea. Endea. Endea samaki ya nikipenda uende samaki ya mia ya 1500. Sawa? Endea samaki ya 1500. Rudi. Ndio. Very good, very good. Ngoja kwanza. Vitu zipinduke siive kweli kweli. Ndio hiyo. Hapa ni kupika kiustadi. Sisi ni machef. Sisi hapana kio. No. Sisi hapa sisi ni kabisa. Very good. Ndio hiyo. Mboga yetu. Yeye inaendelea kuiva. Sahani zetu sasa. Nataka kupakua sasa. Vitu vishaiva hapa. Sembe teng vishaiva sasa. Nataka kuitoa. Kuja hapa nani? Kuja hapa nani? Hapa mimi sikuweki. Hapa na nitambua mie. Kuja mara moja hapa kwanza. Kuja kwanza. Very good, very good. Austin, Abigail ako hapo? Sawa, tunataka kumanga sasa. Nataka kupepeta food hapa rakaraka. Shamaliza hii maneno.
Very good. Very good, very good. Kaa hapo. Tunakula sasa. Masaa ndio hii sasa. Nikumanga sasa. Wewe. Austin, Austin, kuja. Napakua sasa. Chukua gali moja hapo, kuja nayo. Fish. Kika mboko kwenye kanyaglet leta supu kidogo haya mboga pia leta opina kuja abegero kwa api utakula kuku kuja uchagwele unataka abi oh, utakula samaki? Haya, chukua ugali yako hapo ulete. Samaki, mwede. Utaka kuku? Keka wing, moja. Kula nyama? Sawa. Kasi kama kini, tutongeze kuku. Suku kidogo. Yo me trozo a mano, porque es de inglés. Así que no sé. Amboga, dogo. Sao, mam, sao. ¿Habí que le chupó ya, co? Sí. Austin, ¿cuyo chupó ya, mam? Mam, ¿no taca nini chagua? ¿Cucu peque aque? Chagua. ¿No taca nini? Cucu. Namboga. Kuja supu kidogo. Sawa. Haya, nyama ya kuku. Tamam. Kwa na kafirigisi hapa mamia anapenda kafirigisi sasa nimuangalilie hosting letter kuku kumepatikana haya supu supu mboga sawa peleka my me time me time.
time. Kichwa. Naombota. Hiyo. Mguu ya koko. Nyama. Supu kitoko. Haukari. Hamboka. Very good. Samaki, kuku, nyama ya ng'ombe, mboga, ugali. Umako samaki kidogo. Aki, endia tu. Endia tu.